Binadamu ni kiumbe kisichokamilika. Kila mmoja ana mapungufu yake. Mapungufu yako yasije kukufanya ukapoteza matumaini maishani. Walemavu kama wenzangu, mali penye wapo. Uwezi uka give up in your life. Kuna changamoto mingi, kuna tumedharauliwa, but wewe unajipa imani, yote ni kwa Mungu. Kaunti ya Bungoma ni mojawapo ya kaunti ambazo zina idadi kubwa ya watu walemavu. Bwana Titus Ndalu, mwenyekiti wa watu wanaoishi na ulemavu katika kaunti ya Bungoma, alidokeza kuwa kaunti hiyo ina takriban idadi ya watu 131,000 wenye ulemavu. Kiwanda cha mkate cha Kivina, eneo la Msikoma, kaunti ya Bungoma, ni kiwanda kinachotetea maslahi ya watu wenye ulemavu. Kiwanda hiki tangu kizinduliwe mnamo mwaka 2012 kimekuwa kikiwapa fursa za ajira kwa watu wenye ulemavu. Takribani 90% ya wafanyakazi katika kiwanda hiki ni wenye ulemavu. Sisi hapa kwenye tunamaliza huko na tunaenda nyumbani. Wale ambao watakuja msizalizi ni wengine sasa. Hao walishaondoka asubuhi, sasa wanapumzika. Jioni wanarudi na sisi tunafanya nini? Tunaenda nyumbani. Sawa. Sisi hatuwezi toka hapo tunatukuje msizalizi. Itakuwa kazi yetu imeisha hiyo. Kikundi cha watu wenye ulemavu kutoka kaunti ya Bungoma wanafuraha gaya baada ya kupata nafasi za ajira katika kiwanda kimoja cha kuoka mikate. Kazi yangu hii naipenda. Nimeanza kufanya hapa kazi, ni train hapa, nikuja nika train kwa mwezi moja na nikaanza kirasmi 2012 mwezi wa 4. Sasa nimeendelea vizuri na naipenda kazi yangu sana. Kwa sababu hii kazi imefanya maisha yangu imebadilika. Si venye nilikuja, iko tofauti sana. Naamka asubuhi nikijua ya kwamba nakuja kufanya kazi yangu ya kutengeneza mkate. Jioni narudi nyumbani. Na watoto wangu wanasoma kwa ajili ya hii kazi. Niko na watoto watatu na wanafurahia maisha kwa sababu ya kufanya kazi hapa mahali. Kwa majina naitwa Eva Mugama. Nyumbani nimefikia, lakini niko huku kikazi. Niko na watoto wawili wa miaka 10 na wa miaka 7. Mimi nafanya hapa kazi. Na nilianza kazi hapa 2016. Nimefanya kwa muda wa miaka 6. Na hapa nilikuja kwa sababu ya kutafuta mahitaji ya watoto wangu. Mimi ni single mom. Rael Nafula, mama mwenye watoto watatu, ni mwenye furaha gaya huku akieleza jinsi maisha yake yalivyobadilika tangu aanze kufanya kazi katika kiwanda hiki cha Kevina. Alidokeza kuwa kutokana na mfumo mpya wa kidijitali, kazi yao imefanywa kuwa hata rahisi kwa kuwa vifaa wanazotumia ni vifaa vya kidijitali tofauti na hapo awali. Na hapo anapaka tin coil. Hiyo tin coil inasaidia mkate isikwame. Wakati wa kupika pale tunapotoa, inasaidia isikwame kwa mkebe. Kuitoa kwa mkebe ikuwe rahisi. Ndio kazi yenye aka anafanya hapo sasa. Baada ya pale tutakoroga hapa unga. Ikishaiva ata upload na yake kwa meza. Tuanze kuscale. Baada ya kuscale, kuna wenzangu watamold. Baada ya molding tutaweka kwa mkebe. Then after putting kwa mkebe tutapeleka kwa proofer. From the proofer itapelekwa kwa oven.
from the oven itatolewa nje, then wa offload, then from offloading itasukumwa kwa cooling room where itapewa some 6 minutes ikuwe imepoa. Then after kupoa tuta slice na tupack ready for sale. Kwa kweli ni dhahiri shahiri kuwa kuvunjika kwa mwiko sio mwisho wa mapishi. Na huo ndio mwisho wa makala. Ulemavu sio kikwazo.